Priscilla hapa Fiston lengo moja. Priscilla Fiston. Sisi tunajua mnapajua vizuri hapo. Na kuna maneno ambayo yanaendelea na sisi tunajua nyinyi ndio mtasawazisha. Mtaweka mambo sawa. Mambo atakuwa sawa kwa sababu mkishapigia mtu goli mbili au tatu tayari biashara imekwisha na sisi kwetu tutakuwa tunafanyika kwa sababu sisi anapopigwa kolo sisi tuna enjoy sana. Kwa tunafurahia na kazi hiyo nyinyi mnaweza. Yes, unajua. Unajua vizuri sana. Namna kwa timu unajua. Unajua sema sasa hivi ni mdomo koma kazi ongea baada ya game baada wewe ongea. Bwana Yesu ndiye. Kwa sababu ndiye moment kara sana ndio naangalia chupa mbali. Lakini mimi naweka ndio baada ya game. Kazi kwa mpira sio wadui. Sio wadui. Ndio rafiki. Burudani. Sisi kama makoro wajui pia. Hiyo ndio changamoto ambayo inawasumbua sana na sisi ili kuonesha hawajui.